Sa nyingine matatizo ya Afrika hayakuletelezwa na Waafrika. Na haya ndiyo ya ukweli na utabaki kuwa ni ukweli. Nina uhakika Mheshimiwa Kagame atakapokuwa mwenyekiti wetu wa Afrika atayaadresi vizuri masuala haya. Atayaadresi vizuri masuala ya migogoro miongoni mwa nchi za Afrika. Ataadresi vizuri masuala ya ukoloni mamboleo. Una uwezo wa kujengwa na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika na kuleta matatizo kwa Waafrika. Anafahamu mateso ya Wanyarwanda. Anafahamu mateso yanayoweza kuletelezwa na mtu hata mmoja tu. Inawezekana ikawa ni media kwa kutangaza au kuandika kitu cha ovyo kikaleta multiplying effect. Kagame anafahamu. Experience yake ni kubwa. Na ndiyo maana mimi naamini kwa mchango wake mkubwa katika Afrika na kwa kuwa mwana mapinduzi mzuri wa Afrika na kwa sababu anawapenda vijana wa Afrika, experience hiyo itasaidia kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya nchi za Afrika. Lakini amezungumza kitu kimoja kikubwa kwamba vijana ni lazima wafike mahali wajue hakuna cha bure. Ni lazima tufanye kazi. Tujifunze kupenda kazi. Tukijifunza kupenda kazi, hii ndio itakuwa solution pekee ya kuondokana na changamoto tunazozipata. Tuna maeneo makubwa ambayo tunaweza tukayatumia katika uzalishaji. Kinachohitajika ni kwa vijana kufikiria nini ufanye kulingana na maeneo ulionayo. Tusiwe na mawazo kwamba kile unapokimbilia Ulaya ndipo unakwenda kupata solution. Inawezekana matatizo yetu yanaweza yakatatuliwa hapa hapa Afrika kwa kutumia mazingira ya hapa hapa Afrika.